bisa. Iya, makofi ini ya madarau. Kuna madarau nyingi sana. Haleluya. Bwana unaanza siku na madarau. Nasema makofi mazuri ya baba yetu. Haleluya. Apisite wajua swalo wale wao wanapochunga nafsi. Haleluya. Oh, thank you so much. Appreciate yourself also because of coming into this wonderful altar. Hallelujah. Bwana unajiapreciate kama unajichukia. Hallelujah. Wow, it's good to appreciate yourself. Ni vizuri kujiappreciate. Sometimes unajiangalia na sema wonderfully, fearfully meant. Amen. A devil can do nothing to me. Amen. Unajiangalia na sema if this anointing is upon me, how can devil torment me? Amen. Unajipigia debe Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maana Mungu amekufanya ukue mtu mashuhuri. Amen. Hallelujah. Amen. God bless you so much. Our viewers, once again, this is Kingston Ministry all the way from Chitwande. We love you so much. Please, when you're tuning, let us know where you're watching us from. Please share the broadcast. Tag somebody. Let us become a blessing to many people as we can in our time. God is going to bless each and every one of you in Jesus' mighty name. I want to talk about prayer, and then I'll be breaking down into subtopics. Subtopics. Itakuwa naenda subtopic. Bado nitaanza na maombi. Itafika mahali niende kwa kitengo kingine. Avenues in which God answers prayers. Ifike mahali nikuelezee mambo kadhaa na Mungu ataweza kutubariki sana. Kwa hivyo tunaongea kuhusu prayer. Somebody say prayer. Prayer. Na tumekuwa tukifundisha mambo mengi sana kuhusu prayer, and I believe that unajua maombi ni nini, because mimi sio mhubiri wa kwanza kuhubiri mambo ya maombi, ama sio mara yangu ya kwanza kuongea ama kufundisha kuhusu maombi, lakini kile ninajua ni kwamba leo ile mafundisho inakuja na dimension ya kipekee sana. Amen. Na yule aliye tayari atatoboka na neema na maombi yake itakuwa na uwezo mkubwa sana. Amen. Sema amina. Amina. Kwa hivyo ninaposema hivi ninasema ya kwamba ukae tayari kupokea fresh word kutoka kwa Mungu ambao hujawahi kupokea siku nyingine katika jina la Yesu. Amen. So pray, what is prayer? Prayer is the medium of communication between spirits. Amen. Prayer is a medium of communication between spirits. Amen. Ni kifaa cha mawasiliano baina ya maroho. Baina ya roho, spirit of God, spirit of man, spirit of devil, and the spirit of demon. Hivyo ulimwengu wa rohoni, mapepo iwasiliane na mapepo madogo, kunakuwa na communication. Hiyo communication tunaweza tukaita prayer. Maana wachawi pia uomba. Maajabu ibilisi uomba. Hiyo tunawaita devil worshipers. So they worship. That act of worshiping is a communication between spirits. Amen. Junior spirit and a senior spirit. So prayer is a medium of communication between spirits. Number two, prayer is a spiritual currency. Ni pesa za kiroho. Prayer is a spiritual currency. Ni pesa ambayo huwa inanunua vitu from spirit in a letter to physical. Amen. So those who pray much, they buy much. Amen. Those who pray less, they buy less. Naombea mtu ukue na maombi ya hali ya juu kuanzia siku ya leo. Amen. Ndio ununue vitu nyingi utajirike zaidi ya jirani yako. Amen. Kama unaamini sema napokea roho ya maombi. Napokea roho ya maombi. Prayer is the unorganized petitioning unto God. You cannot organize a prayer. So prayer is the unorganized. Amen. Petition unto God. Ni ile hali ya kuitisha vitu lakini hamjapangia. Ndio unaona tukiingia kwa maombi unaona Mungu anaomba na angalia karatasi. It is an organized thing, petition, lakini ndio inaongea na Mungu, inatumika kuongea na Mungu, inaitisha vitu. Ukienda kwa karatasi kuna zingine hata utafuka. So it is an organized petition. Ni kitu natokea tu kwa Mungu na kusema Mungu nikumbuke hii, Mungu nataka hii, Mungu nifanyie hii. So it is an organized. Ni kitu ambao haiko organized.
But Mungu anaisikia. Number three, prayer is a spiritual communion with God. Is a spiritual communion. It's whereby you create an atmosphere to commune, to have fellowship with God. Is a spiritual communion with God. Ni mahali ambapo uko unaenda unatengeneza kaanga na Mungu, unaanza kusemezana. Hiyo kusemezana na Mungu, that is not a worship, that is a communion. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unampatia, anakupatia. Unarusha kwake, anarusha kwako. So you are having a communion together with God. Amen. Number ya mwisho, prayer is an act of praise or worship towards God or person. Prayer is an act of praise or worship towards God or a person. Ndio unasikia kama mtu anakuja kwako anakuambia, naomba unisaidie na kalamu. Hiyo ni maombi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukienda kwa Mungu ama unaambia mtu, leo umeimba vizuri, unamsifu, lakini the kitu unafanya is like you are provoking that person to want to come to you. So wakati naenda kwa Mungu naambia vile tumeomba sasa hivi, nasema ya Baba, hakuna wa kufanana na wewe. We are praising him. In other words, tunamwabudu, tunamuomba. Wakati tunampatia hiyo praise na hiyo worship, anasikia tumemchokoza, ndio akuja kwetu. So in other words, tumeomba bila kujua, lakini tumetumia njia ya praise kuomba. Amen. Hallelujah. Amen. Avenues in which God answers prayers. Avenues in which God answers prayers. Mungu hujibu maombi. Na leo nataka kumsikiza vizuri, kwa sababu kuna vile ambavyo Mungu atakusaidia kuelewa vile anajibiki maombi yako. Because many of the people are praying but little or very very little. Very few people understand how God answers prayers. Amen. But as you feel. Amen. Watu huomba sana lakini hawajui Mungu hujibu maombi yake. Maana anategemeanga kanchi yaka moja. Si lazima ile njia Mungu alikuja nayo day one, akuja nayo day two. Amen. Anaweza badilisha, because our God is God of diversity. Amen. Ninajua kabisa kitakotumalize ujumbe wa siku ya leo. Amen. Kuna mtu atapokea dimension mpya ya maombi. Amen. Atakuwa anaomba na Mungu anasema, akitoka hapo anasema kwa hakika Mungu amenisikia. Amen. Maana utajua vile Mungu anajibu maombi. Kama uko tayari, si upigie Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Though prayer is spiritual matter, it gives out a physical manifestation. Though prayer is a spiritual matter, ijapokuwa maombi ni ya kiroho, lakini huwa inazalisha vitu zinaonekana na macho. Na njia ya kuzalisha vitu kwa macho zionekane, sio lazima ile njia unajuaka peke yake. Mungu anaweza kutumia njia zingine hata you have never even imagined of. But it was pure. Na people are limiting God kupitia mawazo yao. Inaomba leo mawazo yako ibadilike kabisa. Amen. Ujue ya kwamba si lazima Mungu apitie hiyo njia unajuaka ama hiyo uliambiwa. Anaweza kutumia any way to come into your life. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So ita ya kwamba maombi ni ya kiroho, huwa inazalisha vitu zinaonekana na macho. Amen. Inaombea watu zaidi ya watano asubuhi ya leo. Amen. Maombi yako ikuzalie kitu unguze na mkono. Amen. Maombi yako utaomba siku ya leo ikuzalie kitu uone na macho. Amen. Sema haleluya. Haleluya. For God to answer a person's prayer, he uses something or somebody. For God to answer a person's prayer, he uses something or somebody. Ndio Mungu ajibu maombi yako, huwa anatumia mtu ama kitu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Dawa watu wamekatalia, ndio Mungu awe amejibu maombi, lazima atume mtu. Si lazima atume mtu, anaweza tumia kitu. Amen. He can use the living and non-living, because he is the creator of all. Amen. The living and the non-living. Amen. Kwa hivyo anaweza tumia the non-living ajibu maombi yako. Amen. I pray in the name of Jesus. Amen. May God use the non-living to bless your life today. Amen. May God use the non-living to bring an answer of your prayer today. Amen. Natangaza mwezi wa July. Vitu ambavyo hazina uwezo kutumika kujibu maombi yako. Amen. Naona pesa ikijibu maombi yako. Amen. Naona wanyama wakileta majibu ya maombi yako. Amen. Maana Mungu aliyeziumba anaweza akazitumia. Amen.
Sema hallelujah. Hallelujah. So you can use nalini to answer your prayer. Na umekatalia hapo na wapa Mungu sijaona yule mtu ulituma. Anaweza tumia punda. Amen. Anaweza tumia uguru. Amen. Hallelujah. He can use anything. Anaweza tumia mawe. Wanaweza wetu anaangaika na maji. Anaambia Musa kwamba hii itawapatia maji. Na nini? But it can answer a prayer of a living being. Amen. Number one, avenues in which God uses to answer prayers. Number one, God uses men to answer men. Amen. God uses men to answer men. Amen. Mungu tumia watu kujibu maombi ya watu. Bwana asifiwe. Amen. It is very important when you pray to be very careful on how you are interacting with the people around you. Ni jambo la muhimu sana after kuomba wale watu unakutana na wao uwe na uombe Mungu akupatie discernment. Amen. Na hekima ya ile utaikarati na wao. Maana unaweza omba hapa na the best person ya kweli amebeba majibu ya maombi yako, lakini umtreat the way ambao aweze akadeliver the answer. Amen. Now let me tell you the truth. Many of us, about na tumu hapa na wengine wanatazama, they have missed millions of money. They have missed millions of miracles. Amen. Just because of ignoring the God sent men. Amen. Sabi ya kudarawana watu Mungu alituma wajibu maombi yao. Amen. Maana alikuwa anatarajia ombi langu itajibiwa na Mungu anaanga hivi na hivi na hivi. Lakini Mungu anatumia mtu ambaye hata you can't imagine. Amen. Do you know kuna mtu ako hapa na gari yako haina tajiri, iko na mama mjane mahali. Amen. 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 Umekuwa ukiomba Mungu nibariki na shamba, Mungu nibariki na gari, lakini hiyo kitu unataka hapo mawazo yako umeweka haiko huko. Iko yule mtu ambaye unadharau zaidi. Amen. Maana Biblia inasema ya kwamba he uses the weak to shake the strong. Amen. Kwa hiyo anaweza tumia the weak ajibu maombi yako. Na ume concentrate na the strong. Somebody say, my father, my God. My father, my God. Give me understanding. Give me understanding. Give me the spirit of discernment. Give me the spirit of discernment. To discernment. Carry my miracle. Carry my miracle. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna mtu tumepitana leo asubuhi. Na amebeba maybe jawabu ya ombi ambayo umeomba usiku. Amen. But because of lack of discernment, huyo mtu kapitana tu hivi. Number two, because of ignorance. Amen. Akakuongelesha ukasikia ile kitu ilikuwa naomba ndio, lakini ukasema Mungu hawezi tumia huyu. Amen. Ukaignore. Madharau. Amen. Amen. Come to the somebody. Yes. So God uses men to answer men's prayers. God uses men to answer other people's prayer. There are many people who their prayers have not been answered because of ignoring men around them who were sent to answer their prayers. So maybe talk to 2 Kings chapter 5 verse 1 tutaenda mpaka 14, lakini tutarukaruka kidogo tu because of time. Lack of discernment and being ignorant has meant many prayer warriors to suffer. Prayer warriors, Biblia inasema ya kwamba ask and it shall be given unto you. Na kuna mhubiri mmoja alikuwa anafundisha maombi mahali. Na akasema ya kwamba Mungu hujibu maombi na njia tatu. Akasema ya kwanza anaweza kukuambia ndio. Na pili anaweza kukuambia ngojea. Na ya tatu anaweza akasema hapana. Lakini nikasikiza hivi nikasema kulingana na yeye that's okay, lakini according to me I differ. Hiyo nimekataa. Maana Mungu amesema ombeni na mtapewa. Amen. Hajasema ombeni na nitakataa. Amen. Anaweza sifiwe. Amen. Hajasema ombeni na mngoje. Anasema ombeni na mtapewa. Amen. Kwa hivyo maombi yako kama itachelewa, labda yule alitumwa namba ya kwanza alikamatwa. Amen. Amen. Namba ya pili alidaivatiwa. Kuna kisumbuko kama hiyo. Mtu ambaye ametumwa kuletea majibu ya maombi, number 1, he or she can be arrested, never to locate him. Number 2, he or she can be diverted.
And as I said, number four, he or she can be killed. And as the one that is the way it is about. Am I talking to somebody? Yes. Somebody said, my father, my God. My father, my God. Yeah, you tell me to my letter now, my brother. Yeah, you tell me to my letter. Na kakamatiwa kwanchia. Na kakamatiwa kwanchia. Ninafungua saa hii. Ninafungua saa hii. Mahali alipo. Mahali alipo. Achiliwa. Achiliwa. Ama anaweza pewa njia ambayo sio hiyo. Yona anaambiwa enda Nineva. Kuna watu huko wanahitaji injili, anadaiwaje. Na watu wanakaa kwa wanangojea injili. Kumbe mwenye kuleta habari njema ashakuwa na imani. Sema my father my God. My father my every man or woman. Every man or woman. Every man must carry the answer of my prayer. Carry the answer of my prayer. Been diverted. Been diverted. And they have been diverted. Right now. I command them in the name of Jesus, locate me today in the month of June or in the month of July. I command you, locate me, bring my answer, bring my answer in the name of Jesus. Anaenda daimatiwa, uko kalekani anapelekwa Nairobi, uko Nairobi anapelekwa Kisufu. Na kia nafaa kukuletea majibu ya maombi yako. Namba ya ine, huyo mtu ametumwa, anaweza amua kukataa. Asema sipeleki. Shika hii kubwa ya gari pelekea, asema sipeleki. Anaweza sipeleki. Anaweza amua kukataa. Angalia kubibilia watu wote ambao Mungu amewatuma. Tuanze tu na huyu Musa. Nataka uende ukawafungue, anasema nani? Nikawafungue kama nani? Anakataa. Na kuna watu wameomba Mungu na Mungu anamwambia nimesikia kilio. In other words, I have answered their prayer through you. Lakini Moses anasema I can't go. Just people, kuna prayer warrior, mtu anafunga na anaomba ako 37th day. Na maombi ilijibiwa the first day, lakini mwenye kudeliver the answer amekataa. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Uliyemtuma niletee baraka yangu. Uliyemtuma. Na akakataa. Na akakataa. Mahali alipo. Mahali asipate amani mpaka alete majibu yangu. Sema fire. Fire. Praise the Lord. Amen. Am I blessing someone? Yes. So kuna watu wametumwa na wakafanya hizo vitu zote. Wengine hawana shida ni kukamatwa. So when you are praying, ujue kuna watu wanafaa kuletea majibu. Na utendee hizo vitu ine nimesema. Ya kwanza amecheleweshwa. Ya pili amenyanyatiwa. Ya tatu wanaweza uwa yeye ama yeye mwenyewe akatae. Anaweza sifio. So unapoomba ni lazima ufike hiyo level. Na yeyote aliye na baraka yake inamkua mahali alipo. Amen. Na namuelekeza kwangu. Inarusha jina yangu kwake. Na jina yake naivuta kwangu. Amen. Ndio kuwa na communication between spirits. Amen. Ah. Amen. Am I blessing somebody? Yes. Give Jesus a mighty clap of glory. Namba ingine kwa nini watu ambao men are delivered their answers of prayer. Pride. Kiburi kinaweza fanya majibu ya maombi yako isikuje. Because you feel you are too high to go down. Amen. To people who are down. Uh-huh. Amen. Amen. Pride. Kiburi tu. Wesema, even I'm talking to everybody, even those who are watching us. Amen. Kuna watu mnatuangalia, Mungu alimwambia majibu ya maombi yenu ni mpaka muungane na Apostle Mesha. Lakini kiburi kimewafunga. Huduma yako inahitaji mtu kama huyu akufanyie mateso, lakini kiburi kimekamata wewe. Unaomba Mungu anakwambia enda kwa Apostle Mesha, umekataa. Pride will keep you praying. Anaweza sifiwe? Amen. Pride. Inua mkono sema roho ya kiburi. Roho ya kiburi. Inaotelewesha majibu yangu ya maombi. Inaotelewesha. Utaniwaachilia siku ya leo. Utaniwaachilia. Sema you spirit of pride. You spirit of come out of my life. Come out of my out, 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 out. Out, in the name of Jesus. Kuna watu wako hapo you are praying. Na Mungu anakuambia enda upanguzie huyu mtu viatu. Amen. Maombi yako nitajibu ukipanguza viatu. Lakini kiburi kimekufunga. Na unasema Mungu hajibu maombi. Nasema unangojea Mungu. Nasema ni kama Mungu ameniambia ningojee. Si hivyo, kiburi ndio kimekufunga.
Am I talking to somebody this morning? Yes. So wengine ni wao wamejifunga na kiburi chao. Anasema siwezi teremka huko. Second Kings chapter 5 verse 1 to 14, please, tusome. Na Amani kamanda wa jeshi la ufalme wa Aramu alikuwa mtu mashuhuri aliyependwa sana bwana wake. Naaman alikuwa ni mtu mashuhuri na alipendwa. Unasikia namba ya kwanza inamintroduce as a very senior man. Amen. Naaman alikuwa mtu mashuhuri na aliheshimiwa na alipendwa sana na mkubwa yake. Aha, endelea. Kwani kwa njia yake Mwenyezi Mungu aliletea nchi ya Aramu ushindi. Na kwa sababu ya Naaman, nchi ya Aramu ilipata ushindi mkubwa. Mungu alimtumia. Amen. Wanaweza sifiwe. Amen. Endelea. Alikuwa askari hodari. Aha. Lakini alikuwa na ugonjwa wa ukoma. Endelea. Katika vita walivyokuwa wanapigana Israeli. Aha. Waaramu walikuwa wamemchukua msichana mmoja mdogo kutoka Israeli. Naye akawa anamtumikia mke wa Naamani. Siku moja akamwambia bibi yake, mke wa Naamani, laiti bwana wangu angekwenda na kumwona yule nabii aliyoko Samaria, angemponya ugonjwa wake. Naamani alipopata habari hii, akaenda kwa mfalme na kumweleza habari za mtoto huyu. Mfalme wa Aramu akamwambia, chukua barua hii upelekee mfalme wa Israeli. Hivyo Naamani akaondoka huko, akachukua vipande 30,000 za fedha, vipande 6,000 za dhahabu na mabati 10 ya sikukuu. Barua yenyewe ilikuwa imeandikwa hivi: barua hii ni ya kumtambulisha kwako afisa wangu Naamani, nataka mtibu ugonjwa wake. Mfalme wa Israeli aliposoma barua hii, alirarua mavazi yake na kusema, bwana mfalme wa Aramu anataka nimtibu mtu huyu ukoma wake. Bwana anafikiri mimi ni mtu aliye na uwezo wa kuua na kukukua. Baamuni basi mwone ya kwamba mtu huyu anataka kuniletea mzozo. Elisha nabii wa Mungu alipopata habari kwamba mfalme wa Israeli analalamika yako, mlete mtu huyu kwangu ili apate kujua kwamba kuna nabii katika Israeli. Naamani akaenda farasi wake na gari yake mpaka mlangoni mwa Elisha. Elisha akamtuma mtumishi wake amwambie, nenda ukaoge mara saba mtoni Yordani, nawe utapona kabisa. Lakini Naamani alikasirika sana, akaenda tena akisema, niligani kwamba akinga atanijia na kumwomba Mwenyezi Mungu. Mungu wake akapitia mikononi yake juu ya mahali inapoungua na kuniponya. Isitoshe, je, mito ya Bwana na barabari ya huko Damasko si bora kuliko mito yote ya Israeli? Je, singeweza kuoga humo na kupona? Akaondoka na kurudi nyumbani huko amekasirika sana. Watumishi wake wakamwendea na kumwambia, baba yetu, kama nabii angekuambia ufanye jambo fulani gumu, je, ungelifanya? Sasa aliyokuambia tu ni jioshe ili upone. Basi Naamani akateremka mtoni Yordani, akajitumbukiza humo mara saba, na kama alivyoagizwa na Elisha mtu wa Mungu, naye akapona kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia stori yote vile imeanza. Naamani ni mtu mkubwa, ni mtu ako na heshima zake, lakini ana tatizo la ukoma. Amen. Naongea kuhusu how God answers prayer. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Now the expectation is za kupona kwa Naamani, kuna vile ameziweka, kuna vile amezipackage, kuna vile amejiprogram. Ndio mimi nipone, ni lazima na pia niwekelee mkono. Amen. Na nitafikie maneno makubwa. Lakini kulingana na Mungu mpango sio hiyo. Number one, lazima asikie mstari ambaye ni made. Amen. Mstari akaja akasema, mimi najua huyu bosi yangu mzee wako, kama ataenda na kwa nabii kule Israeli ataponywa. Amen. So namba ya kwanza, Naamani lazima asikize mke wake. Amen. Na mke wake ni lazima asikize maid. Amen. Maana uponyaji wa Naamani kitakapofika kwa Elijah, ni lazima msichana mdogo ahusike. Amen. Na yet when they ignore that young girl, they are ignoring the miracle. Amen. Now think of how many girls and boys you have ignored in your life. Uh-huh. That's how you have ignored the answer of your prayer. Amen. When I
Yesu asifiwe. Amen. Na kijana akamwambia, naomba tu usikie, kama huyu bwanangu atasikia na aende huko, basi atapona. Alipotoka hapo Naaman hakuwa na shida na hiyo, anasema wacha tu niende, na akaanza process vizuri. Nimesema kile kinafungua watu ni kiburi. Amen. Amen. Kiburi. Na alipofika kwa mfalme akaandikiwa barua. Barua ikapelekwa mfalme wa Israeli. Akaambiwa, ninatuma Naaman huko na ninaomba umsaidie, maana msaada wake nimesikia unapatikana tu Israeli. Amen. Mfalme wa Israeli alipofikishiwa habari, maana yako na roho ya kumcha Mungu, akauliza, mimi ndio nimekuwa Mungu ati nianze kufanya kuponya watu? Lakini nabii Elisha akatokea akamwambia, usijisumbue mfalme, huyo mtu aletwe ndio wajue ya kwamba tuko na Mungu. Amen. Basi ujumbe ukatumwa na Naamani akaja. Alipofika akaambiwa na Elisha, mtumishi wa Mungu, nataka ufanye hivi, enda kwa mtu anaitwa Jordan na uende hapo kajichunge mara saba na utapona. Amen. Bila sema Naamani akakasirika. Amen. Akaanza kuuliza mtumishi wa Mungu, siku na mito mikubwa huko, hata huko nimetoka kwetu Arabu, si nini kungeniambia niende huko? Sasa hata kaputo ya hapa kwenu, hapo ndio nitaponea. Na ameanza kuignore men, maana kuna vile amejiwekea kwa mawazo yake, na kama si mito yuko kwetu, basi si ungeniwekelea mikono na utangaze nimepona. Amen. Ibn Hazm ya kwamba akakasirika na akaambia wale walikuwa wamekuja nao farasi. Unajua sasa amekutana na Elisha, hata Elisha ana farasi, hata punda ana. Amen. Ukimaliza kuomba usiende kutazama vile watu walivyo. Nimesema kitu ya kwanza kuomba ni discernment. Amen. Maana unaweza kukutana mtu amebeba muujiza wako hapo kwa mlango na mpitani. Amen. Na uende Nairobi na uhangaike, uende Kisumu uhangaike, uende Mombasa usumbuke, maana you ignore the next person. Uwezi omba Mungu na atoe mtu na huko akuje kujibu maombi yako. Kuna mtu Mungu ameamini hapo. Wengi umekosa kuwa na roho ya kushuka. Amen. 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 Bili akasema wacha mimi niende. Lakini wakamuuliza, sasa Naaman kwa yetu, hapo bilime sema wamekuita bwana yako, bwana yenu. Sasa hata ungeambiwa kitu kingine, angekwambia upatie 1 million, si ungepeana? Unashinda tu na hii tu. Na wewe mwili ni yako, wewe ndio unaomba. Sasa hapo akajibu, naomba ujirudie siku ya leo. Amen. Kiburi kuje na ujirudie. Amen. Uone hapo Mungu alikuambia wewe ndio kuna jibu ya maombi yako. Amen. Akajirudia na akasema hivi, uacha niende nioge, maybe itafanyika. Biblia inasema kwamba alipoenda akajichovia, ngozi yake ikarudi kama ya mtoto. Amen. For anyone to receive and the answer of prayers from he or she or the person who God has sent. Amen. Number one, you must have a teachable spirit. Amen. Lazima uwe na roho ya kufundishika. Ukiambiwa fanya unasema eh, hivyo nimeambiwa. Amen. Nimesema kuna watumishi wa Mungu wanasumbuka. Na Mungu amekuwa akiwaambia, wewe unataka kuinuka eh, enda utafute bishop fulani, ubanguzie yeye viatu. Ukapaka kamata mafuta. Na yeye anasema nataka niende hapo alimwagilie mafuta. Na Mungu hayuko kwa mafuta, anataka ubanguze kiatu. Amen. Ndio uteremshe hiyo kujiinua, ushuke kuanze chini na Mungu. Amen. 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 Number 2, you must swallow pride. Nimesema hivi. Number 3, you must be patient with people. Amen. Uvumilie watu. Na hapa ni kama hake kumilia hawa, ni wadogo zake. Wamemwambia mkubwa, si umeambiwa tu kaoge. Ungeambiwa upeane kitu kisunge peane. Lazima you have to be patient with people. Because some of the people wamebeba maombi yako ni kiserani. Wamepewa jibu ya maombi yako ni kiserani. Watakuwa na kufinyi, wanakwambia hapana sitaki hiyo. Ndio urudi kwa laini yako, ndio Mungu awatumie kukubariki. Amen. So, some of them, you must be patient with them. Amen. Awata kuja vile una expect. Ndio maana nimetangulia teachable spirit. Amen. Number 4, learn to obey instructions. Wengine hapa tunafunga, tunaomba, lakini instructions ya kuambiwa kuja na njao, hapo ndio tuko na majibu ya maombi yako. Maana kuna dimension lazima ujiingize mwenyewe. Amen. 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 Kuna capacity, lazima you build your capacity through prayer. Na ndio maana uko na njao from Monday to Friday. Amen. Ndio build your capacity iko na uwezo wa kuingia the answer of your prayer. Amen. Kwa hiyo you must obey that instruction ya attend services. Amen. Kama una habari
vitu zingine Mungu anaangalianga your level ama capacity yako ya kiroho iwaweke kwa anga yako. Amen. Kwa hiyo ukishindia kuomba na kwenda instruction ulipuuza ya mtumishi wa Mungu, majibu ya maombi yako haitawahi kuja mpaka utii hiyo sheria tu. Hiyo hiyo mwelekeo ulipewa. Na namba ya mwisho, have a heart of gratitude. Kumshukuru Mungu. Maana hapo nasema baba anasema sana kwa ile ya kwanza. Ukiaminika na ile ya kwanza ataongeza ya pili kwa urahisi. Amen. Somebody say my father my God. My father my God. I am ready. I am to receive the answer of my prayer. To receive the answer of my prayer. Isaiah 13:8 napata mtu anaitwa Ezekia. Ezekia alikuwa anaendelea na mambo yake ni. Na akawa tuna ugonjwa inamsumbua msumbua. Siku moja akiwa hapa anaendelea kufanya shughuli zake, Mungu akamwambia Isaya, nataka uteremke sasa waende waambie Ezekia baza yake kuisha ndio imeisha. Naongea kuhusu the avenues which God uses to answer people's prayer. Amen. Anaweza kutumia mwanadamu. Amen. Kwa hivyo Ezekia anapoomba yeye anaomba Mungu nijibu maombi, Mungu sikia kilio changu. Akiwa hapo ile report ilikuja kwanza haiku favor, akaambiwa sasa nimekuja mimi ni prophet Isaya. Mungu amesema ujiandae unaenda. Amen. Ita watu wako, gawa vitu, andika wili, maana unakufa. Jamaa akageuka akaambia Mungu, sasa hii nani? I was not expecting this. Sometimes you will pray na answer, the process of the answer itaanza na the negative. Amen. Ikienda positive. Amen. I'm talking to somebody this morning. Yes. Utaomba na itaanza negative ikienda positive. Amen. And the God is God of diversities. Amen. Si lazima akuje na positive always. Amen. Am I talking to somebody? Yes. Kwa hiyo utakutana mtu akwambie Mungu ameniambia hiyo safari ulikomeenda unataka kwenda usiende. Amen. Mungu ameniambia hiyo kazi unatafuta si nzuri, waachane nayo. Na ulikuwa ushapita na kimwanzo unaenda kwa report. Na mwingine anakuja anakuambia usiende. Maana kuna kitu Mungu anataka kukutish. Amen. Lakini you will know that person because human beings, even so, as Christians, we are full of ignorance. Amen. Amen. Ana zaidi hapa nikasema kila mtu, Mungu amesema kila mtu asimame. Utaona mtu asimame. Na Mungu amesema usimame. Ama niseme watu Mungu amesema watu wakalie cement. Utasema huyu basta anadharau kwa sababu kanguo yake si expensive kama yeye. We are full of ignorance. Amen. Amen. Ngalia mtu mwambie kupuuza. Kupuuza. Imechelewesha majibu ya maombi yako. Imechelewesha majibu ya maombi yako. Kwa hivyo akaja akamwambia Mungu amesema ujiandae. Wacha mambo ya kushikia kuomba hapo. Amesema ujipange, anakuhitaji. Akageuka akaanza kuomba, akaomba. Isaya kabla hajaenda sana, Mungu akasikia maombi, akasema this is a platform of men to men. Mimi hapa sikuji, hata sikuji malaika. Ana sikuji kwa ndoto na kutuma tena hapo aende kumwambia. Akaja akamwambia, "Hey, Ezekia, Mungu amesikia maombi yako na amesema atakuongezea miaka 15." Amen. Now think of siku ile ya kwanza Isaia alienda, angeenda hapo na kumwambia jiandae utakufa na Ezekia achukue panga. Kamwambia nisiwahi kuona hapo. Sasa hata angepewa jibu angerudi. Now that is exactly what happened to the people who God sent to your life. Walikuja wakakwambia hii tabia unafanya ni mbaya, wakamwambia wewe una imani yako hapo sana. Sasa ametumwa tena kuja kwako na ameshika, because the way you approached, the way you responded the first day. Ana watu wakurudi tena. Amen. Ana utaki kukemewa. Ah. Amen. Are we talking? Yes. Kwenye sasa angeenda mwambie utakufa. Na kwe kukuta, amelangu wanawani kuwaza na mani. Nisikuone hapa tena na unabii yako. Na hiyo pasta yako unajibu ndio tunaambiana. Ukienda kujiombea mtu kimwambia Mungu amesema uanjane na uchai. Anasema hiyo pasta yetu sasa tumemjawa ni mjawa. Nisikuone hapa tena. Na Mungu alikuwa ameanza process ya kuokoa huyo mtu. Amen. Kwa hivyo bila Ezekia alipokea nabii, hata wakati wa kurudi haikuwa ngumu. Kaja kumwambia sasa Mungu amesikia maombi yako na utaongezewa miaka. Ninaombea mtu aliye mahali hapa. Amen. Mungu mtu aliye tuma alete majibu ya maombi yako. Amen. Akuje kwa haraka katika jina la Yesu. Amen. Nasema akuje kwa haraka katika jina la Yesu. Amen. Pray as I prophesy. Amen. Before moon is until July is over. Amen. Say I pray as I prophesy. Prophesy. Before the month of July is over. Amen. Men will bring answer of your prayer. Amen. Women will bring their
discernment. Don't treat people, don't generalize people. Usichukue watu wote kama ni wa kawaida. Some are not ordinary. Some are extraordinary. Amen. Wataongea na si wewe, but they will be bringing an answer of your prayer. Amen. I pray that such people come with immediate effect in Jesus' name. Amen. Na wasichelewe katika njia. Amen. To know whether God has sent a man to answer your prayer, you may experience the following things. In number one, you may feel peace in your life. And I submit the people of Congress, na kitu kadogo tu, na usiki hiyo kitu meponya moyo wako. Amen. Amen. Number two, after you come to a congregation, and as a party alpha akaleta, lakini akaleta neno ambayo imeambiwa answer. And as a congregation, immediately malizana na wewe, usikie kuomba. Usikie kitu inakuambia sasa ni masaa ya kuomba. Hiyo ni kumaanisha majibu yako yaje. Amen. Amen. In number three, unaweza feel ku repent. Maybe amekuja anakuambia hii kitu unafanyanga si nzuri. Na akitoka hapo unasikia hata unalia machozi. Mungu samkai. Mungu nisamehe. Unasikia kutubu. Hiyo ni dalili ya kwamba maombi yako Mungu ametumia mtu akakujibu. Amen. Unasikia kutubu, unalia. Na hiyo imesema ni sign ya kwamba maombi yako yamejibiwa. Number four, a feeling of giving. Unasikia huyo mtu anakuambia unasema acha nitoe sadaka. Acha niitoleze. Mungu amejibu maombi yako. Amen. Anaambia kweli simu, lakini unasikia hiyo kitu bila anaambia hapana si kawaida. Wakati unasikia kutoa, Mungu anakuambia weka kitu kwa madhabahu ndio ufungue mlango mbinguni. Maana Mungu akija huwa anapitia kwa madhabahu. Amen. Ninaomba hiyo feeling iingie mtu siku ya leo. Amen. Unasikia kutoa. Message iliyomiriwa simu lakini unasikia bana hii kitu si kawaida. Huyu ni Mungu ananiongelesha. Maombi yako imejibiwa. Unakimbia kwa madhabahu na toa. Namba ya 5. You may start praising or worship. Unaanza kusikia kuo. Ukiteremka hapo kwa 16 ya Isaiah 38 kwa 16 to 20. Wakati huyu jamaa Ezekia aliambiwa sasa Mungu amesikia, amesema hautakufa utaishi. 16 ya hiyo chapter ya 38. Alianza kuimba. Oh hallelujah. Yaani unasikia kuimba ndani yako. Na mimi tukiwa tunakongelesha binafsi kwa wewe. Kumbe amejibu maombi yako mpaka roho ya sifa ikainuka ndani yako. Ninaombea watu zaidi ya 5 siku ya leo. Amen. Maombi yao Mungu atume watu wa wajibu siku ya leo. Amen. Nasema leo na sio kesho. Amen. Hallelujah. Amen. Because from time number 2, another way God uses to answer men's prayer, ama people's prayer. God can use angels to answer your prayer. Mungu anaweza kutumia malaika. But this case is very rare. Especially to those who are ignored men. Mungu anaweza kutumia malaika na umeignore mtu unashindanga na yeye. Mtu unamuelewa sura, anaweza kutumia malaika rahisi hiyo. Lakini kama wewe si mtu wa kudharau watu, atakutumia malaika kwa urahisi sana. Amen. God still uses angels to answer people's prayers. Amen. Maana hii is a changeable changer. Mungu hajabadilika. Kama kuna sifa alitumia malaika wakajibu watu maombi, anaweza akakutumia. The problem is you. Maana your mind imeconcentrate na carnality so much. Hata Mungu akatuma malaika. Kuna watu hata wameamshwa usiku na malaika. Wamebeba hapo malaika wakaka mimi. Amka uombe. Anasema bwana hiyo siku. Bwana asifiwe. Amen. Kuna watu hapa mnanisikiza wengine wanatazama. Umekuwa kilala hivi umesahau kuamka ile masaa ya maombi. Lakini ukasikia mtu anakuita ama ukasikia mtu anaomba. Hapo tu kwa nyumba yako ukasikia mama anaanza kupiga magoti. Ukasikia mtu anaombea hapo. Na ni malaika anakuambia masaa ya yetu ya kuomba imefika. But we ignore. Because we are full of ignorance. Na kupuuza tu. Am I talking to someone? Yes. Hebu nione, hebu uko hapa na kuna kitu ulisikia kabisa. Friend, wote tuongee maombi. Usiku tu umelala. Ukasikia kabisa mtu anakunguza uamke ama anakuita. Ama ukasikia mtu anaomba. Uko nyumbani unasikia kanisani kunaomba. Ni malaika wanaomba wanakwambia ile masaa ya madhabahuni imefika, lakini unasikilia ni mafikira yako. Hebu nione mtu. Siku moja tu ndio ataombe kabisa. Na wengi hapa najua sasa sitaki kwenda hiyo level nyingine. Najua wengi you ignored. Nasema hapana kama hiyo ni roho yangu inawapa acha niendelee. Na ni malaika anakuja anakuambia ile masaa maombi imefika. Lakini ukakama hata unangojea malaika akiingia kwako uone mwangaza imejaa, uone mtu amevaa nguo za white, uone mtu anafanana na yule Yesu uliona kwa karatasi, ndio ujue ni malaika. Na uka through that, maana kwa nini alikuja hiyo siku na hapo ile siku nyingine? Maana hiyo siku kulikuwa na jibu ya ombi lilikuwa linataka kuachiliwa. Amen. Lakini ukadharau tu kama hiyo.
Somebody say, my Father, my God. My Father, my God. Give me understanding. Give me understanding. On how you answer our prayers. On how you answer. In the name of Jesus. In the name of Hebrews 13:8. Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. It's so many Hebrews 1:14. Yes, we are kama kuna siku alitokea watu akawaangusha maombi, kama kuna siku alitokea watu akawatoa katika gereza akajibu maombi ya Petero akiwa amefungwa na akaja akamtoa, it can happen to you. Na wengine hapa hata malaika aliletwa akampeleka kwenu ukaonyeshwa mahali kuliwekwa madhabahu na waganga, but we ignored that. Na umekuwa ukiomba Mungu nifunulie nini kilifanyika kwenu kinasumbua, lakini malaika aliponetwa akakuondoa akakupeleka kwenu akakuonyesha hapa na hapa na hapa. Hata huku wenda kwa anointi, hata huku kuomba, hata huku wakia huku wa sande, umenifunulia. Mana we lack understanding of how God works. Nimesema hii message kitakotumalizi, kuna watu maombi itajibiwa hapa. Hii July utakuja hapa na testimony. Nasema utakuja hapa na testimony. Amen. Hebrews 1:14, inasema, therefore, angels are only servants. Spirits sent to care for people who will inherit salvation. Angels are servants. Kazi ya watumishi ni kutumika. Wewe malaika ni watumishi wetu wa kututumikia. Lakini wakati wanakuja kututumikia, we are not ready to receive them. Amen. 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 Malaika ni watumishi wetu. Mimi kuna watu wengi hii church nikiombea, usiku wa malaika anakuja ananionyesha huyo mtu. Anaendia kaa hapa nikuonyeshe mwanangu tri. Na wengine huwa nawaita na waambia ulifanya hivi na hivi, na Mungu aliniambia nikuambie usirudie tena. Amen. Amen. Wengine hata tunapelekwa kwao. Na hapo ukiuliza ukienda kwao unasikia ana confess anasema basi usiku ulikuja ukaniambia hivi na exactly na connect na ile ndoto niliota. Ninaona vile nilipelekwa huko nikaongelesha juu ya huyo mtu na Mungu akaniambia hienda kwake muongeleshe. Hamtasumbuana. Amen. Hata wengine tumeonyeshwa wakifanya vitu mbaya sana. Na tunawaita tunawaambia hawana hapana kubali. Na unajua ukifika hiyo level Mungu anafurahia na wewe sana. Amen. Anaweza kusema he can show you anything in the kingdom. Lakini shida yangu ni hapa tumeanza. Amen. Umedharau watu. Watu hata wakikwambia Mungu ako pale unasema ah hiyo mabao. Tumewazoea. Hata mwingine akisema mara sasa nimeona Mungu akubariki na gari. Sema hiyo maunabii imetosha, imetolewa nyingi. Anakujanga unadharau. Therefore angels are only servants, spirits sent to care for people who inherit salvation. Wewe umeogopa. Sasa kuna malaika kila siku anatembea hapo. Anakuambia sisi tumetumwa tukuje kwako. Tukuletee majibu ya maombi. Hata wengine wanakuja in form of people. Maana malaika anaweza kuja na form ya anything. Anaweza ingia huko. Siku moja tumeenda HBC tukiomba. Na tukiwa tumeanza kuomba tumesema tumetumwa malaika huko, tumekamata matawi. That's usually what we usually do. Kabla tumeenda HBC tunaombaka tukituma malaika huko tunaenda. Amen. Ama kusema. Kwa tumeenda hiyo HBC tukiomba hapa hapo. Tulikuwa tumekamata wachawi. Tukiendea kuomba hapo, kumbe malaika wamechange wakakuwa kuku. Amen. Wakaenda wakamata nyoka ilikuwa imetumwa na mchawi, wakakuja wakameza mbele yetu. Amen. Sasa kwa ordinary men walisema ni kuku. Lakini kwa wale ambao wanaelewa wakasema yule malaika tulituma akamata wachawi amefanya kazi na tumeona. Amen. Na kuombea Mungu akufungue macho yako. Amen. Na upokee roho ya kuamini zaidi ya jirani yako. Amen. Unajua hata kuna watu hapa they don't believe in miracle money. Amen. Amen. Bana sio mara ya pili wewe wakati unasikia hapa apostle anasema anasema nimeachilia miracle money. Na nikaanza unasikia anasema ah imagine nimehubiri hapa mtu akanitumia 10,000. Ilikuwa imeachiliwa kwa mtu na akarudisha kwa sababu imani hiyo hana. Ikabaki kwa mbaki ikarudi kwake. Maana ile anasema ya kwamba neno ambalo limetoka kwa kinywa cha Mwenyezi Mungu haitarudi bure. Amen. Wewe ikiachiliwa kwako kidao tu inarudi kwa yule ameachilia ina manifest kwake. Amen. Inaachilia gari ya mtu. Inaachilia bila kwa mbande. Kabla tu haijatoka utapokea bila kwa mbande. Amen. Yesu asifiwe. Sasa inaendanga hivyo ukidao ina bounce back mata. Biblia inasema Isaiah 55. Neno ambalo niliachilia haitarudi bure. Itafulfill kile nilikuwa nimeituma kufanya. Amen. Natangaza deliverance of your family. Amen. In the name of Jesus. Amen. Isomee in the book of
Acts 12:1-8. Peter anatolewa kwa gereza na kanisa imeomba. Kanisa ikiomba maombi yao ikajibiwa, malaika akatuma. Amen. Kanisa asifiwe. Amen. Ninajua kabisa hata wewe unaweza kubaliana mimi. Kuna watu hapa unaongaa unamgukia unamwambia Mungu nipatie kazi. Mungu naomba tu unipatie niambie unataka nikutumikie namna gani. Ukienda kulala tu naona boss anapiga hapo anakuambia nataka uoshaje jasho. Malaika amekuja because servants of God are angels. Ukisoma in the book of Revelation wakati nasikia and the seven angels of the church in Corinth, in Ephesus, in Asia, hao ni watumishi wa Mungu. Kwa hivyo unapoomba unaona mtumishi wa Mungu anakuja anakuambia do this and this. Ni malaika anakuja lakini wewe unasema ah huyu ni pastor. Hii ni pastor tu. Na unadharau na hivi ndivyo maombi yako inaenda unanswered. I pray for more than 5 people. Amen. Ah, tonight God will give you a dream. Amen. That will bring the answer of your prayer. Amen. Somebody say I receive. I receive. In the name of Jesus. In the name of Daniel 10:10 to Dio. Andika hizo ukasome kwa sababu ya time. Maana time yangu naona imekwisha. And then you write again 1 Kings 19:2 to 9. Na nimalizie sasa na ya mwisho ambao God answers prayers through dreams and the visions. Mungu anajibu maombi yako kupitia ndoto na maono. Maono inaweza kuja hata tukiwa hapa church. Ukielekea kuomba, most of the time wakati tunaonanga when we are ministering to people, there's all naomba, Mungu amenipeleka, nimeona. Kuna mtu akwapa nimeona, tumeletewa tu hapa is a vision. Si lazima uko umelala, hata kama ufungua macho inaleta tu. Mbele yako unaona inapita, Mungu ameongea. Amen. Na wewe ukinoma that sasa umekumbika kuzuia siku ya mtu ambaye alikuwa amekuja kuhudumiwa hiyo siku. Amen. God can bring dreams and visions in his people. Amen. So that he may answer their prayers. This is a common method which God uses to answer people's prayer. It's very common. In the manner of yako tukiuliza mtu unaota aje na unataka maana akikwambia vile anaota tutajibu maombi yake ya kusumbuka. Na wataka nikimuzo na nyoka, oh, hiyo ni hii na hii na msumbua. Kwa hivyo, itakuwa raisa, if you don't monitor your dreams, if the way you ignore your dreams is the way you are ignoring the answers of your prayers. Wanaeta sifiru? Amen. Unawata, you don't care about what you have dreamt about. You just ignore. Na the way you have ignored, hivyo nivyo Mungu hata wiki mwambia, maana amekulete hiyo ndoto, ndiyo sasa wende lemu nilisema hivi. Kuna kitu very powerful niliongea on less nilikuwa nafundisha hapa Lanjao. Nikasema you must understand four things: revelation, interpretation of the revelation, application of the revelation, and the manifestation of the revelation. Amen. Ukiota ndoto is your assignment utaki kujua what does it mean. Amen. What is the revelation behind this dream? Amen. Then ukijua the revelation, you will know the right way to apply the dream. Amen. Am I talking to somebody? Yes. Kuna watu hapa wananisikiza. Mungu niambie umeniitia kufanya nini? Amekuja, umekuwa ukiona unaenda, unaota ile kitu unafanyanga, unaenda inakoga kwa mama. Na ukiamka asubuhi na rudi tu hapo. Maana ulipoota hukutaka interpretation. Hii kitu inamaanisha nini? Na Mungu ashaleta the answer of your prayer. Amen. Lakini nimekwambia kwa ndoto hujaenda interpretation. Are we talking this morning? Yes. I know I'm blessing somebody online today. Yes. Facebook, YouTube, may God answer your prayer. Amen. So you must look for the understanding, the revelation in the dream. And then unapatiwa mwelekeo, interpretation, alafu unaambiwa fanya hivi na hivi. And then unangojea manifestation. After revelation, interpretation and application, you just wait for the manifestation. Itendeke, maana hiyo ingine usha afanya. Judges chapter 7 verse 7 to 15. Sansomia hiyo please. Judges chapter 7. Am I talking to somebody? Yes. Am I blessing anybody this morning? Yes. Kama unabarikiwa pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Judges 7 verse 7 to 15. The Lord taught Gideon, with these 300 men, I will rescue you and give you victory over the Midianites. Send all the others up,
So Gideon collected the provisions and the ram's horns of the other warriors and sent them home. But he kept the 300 men with him. The Midianite camp was in the valley just below Gideon. That night, the Lord said, "Get up, go down into the Midianite camp, for I have given you victory over them. But if you are afraid to attack, go down to the camp with your servant Pura." Verse 11, "Listen to what the Midianites are saying, and you will be greatly encouraged. Then you will be eager to attack." So Gideon took Pura and went down to the edge of the enemy camp. Verse 12, "The armies of Midian, Amalek, and the people of the east had settled in the valley like a swarm of locusts. Their camels were like grains of sand, and the seashore on the seashore, two men to come." Verse 13, "Gideon crept up just as a man was telling his companion about a dream. The man said, 'I had this dream, and in my dream, a loaf of barley bread came tumbling down into the Midianite camp. It hit a tent, turned it over, and knocked it flat.'" Verse 14, his companion answered, "Your dream can mean only one thing. God has given Gideon, son of Joash, the Israelite, victory over Midian and it and all its allies." Verse 15, "When Gideon heard the dream and its interpretation, he bowed in worship before the Lord. Then he returned to the Israelite camp and shouted, 'Get up, for the Lord has given you victory over the Midianite hosts.'" That is very powerful. Gideon anaomba Mungu anamuuliza, "Nataka kwenda kushambulia the Amalekites and Midianites na wale wengine wanatushambulia kama Waisraeli." Na Mungu anamwambia, "Okay, I will bring an answer to you where kaa tayari." Alipomaliza kuomba akaenda kulala. Akiwa amelala Mungu akamrudia akamwambia, "Sasa nataka ukiamka nenda kwa kambi ya hao maadui. Na wewe ni hapo usikize maana nataka ni confirm ya kwamba utashinda wao." Na alipoenda hapo akafika na akachungulia vizuri, akategea masikio. Niliona kimkata kikubwa cha ngano kimepindirika kikakuja ikapiga hema yetu nikaanguka. Yule jamaa akamwambia, "Waacha nikwambie hiyo ndoto ina maana moja tu. Gideon atakuja kushinda." Amen. Ni mtu anaomba anauliza Mungu, "Je, nitashinda?" Mungu anamwambia, "Nitakupatia jibu lakini kupitia ndoto." Amen. How many times have you ignored your dreams? Mungu amekwambia, "Go and do this and this and this." Na maombi yako itachukua kupitia hiyo. Amen. Am I talking to somebody? Yes. Weka mkono kwa kichwa chako, sema, "My Father, my God. My Father, my God. Give me understanding of dreams. Give me understanding. I don't want to miss an answer anymore. I don't want to miss any. I don't want to miss my answers anymore. I don't want to miss every spirit of ignorance. Every spirit of leave me now. Leave me now. By fire and by power. Na alipo wabili, uyu jamaa anaona amepewa dream na interpretation. The truth can be an answer. Sasa alipo pewa hivyo, ameenda number 3. Because you all know the interpretation. Come and apply. Ukitereku hapo wakaenda wakakuja. They applied the revelation. Are we talking? Am I talking to somebody? After applying, ukitereku hapo, victory can manifest. Amen. I am praying for more than 5 people. Amen. Ambao nasikia kwa roho yangu ujumbe huu umewasaidia. Amen. Ya kwamba majibu ya maombi yako. Amen. Haitachelewa tena. Amen. Nasema haitachelewa tena. Amen. Naomba kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mwanadamu yeyote ambaye alitumwa alete majibu ya maombi yako. Amen. Hata waichelewa tena. Amen. Na hutowahi kudharau tena. Amen. Naomba kwa jina la Yesu Kristo. Malaika aliyetumwa alete majibu ya maombi yako hautamdharau na hatachelewa. Naomba maombi ya mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Watu ambao utaota after today utapata revelation yake, utapata interpretation yake, apply the right application na utapata baraka. Receive it. Hallelujah. God bless you so much in Jesus' mighty name.
God bless you so much, our viewers. Mahali ulikuwa unatazama kutoka, may this message change your life forever. Amen. May your life never be the same again. Amen. May you never miss the answers of your prayers anymore. Amen. In the mighty name of Jesus. Amen. And I decree by the anointing upon this altar, ya kwamba mwanadamu aliyetumwa alete majibu ya maombi yako. Mahali alikuwa amechelewa, mahali alikamatiwa, inatangaza anaachiliwa. In the name of Jesus. Amen. Na malaika aliyetumwa alete baraka yako, inatangaza atakapokuja hautachanganyikiwa bali utaelewa, na majibu yako itajibiwa in Jesus mighty name. Amen. Na kuanzia sahi I program your dreams, ya kwamba maombi yako yanayojibiwa kupitia ndoto utayaelewa katika jina la Yesu. Amen. Na utapata the right person to interpret for you. Amen. And you will use the right application. Amen. Na utapata baraka yako in Jesus mighty name we pray. Amen. And we believe. Somebody give Jesus a mighty clap. Hallelujah.